Kama umegundua kuwa kuna mwanaume mwingine anayezungumza na mke wako kwa siri, huyo mwanaume hana tatizo kubwa zaidi. Tatizo kubwa ni mwanamke wako. Ndiyo, nimesema hivyo. Hacha hilo likae kidogo, kwa sababu wanaume wanapenda kuwalaumu wanaume wenzao, lakini tuwe wa kweli kwa kidogo tu, hata punje. Mwanaume yeyote hana uwezo wa kufika tu pale anaporuhusiwa kufika kwa mwanamke. Mwanamke mwaminifu haachi nafasi kwa mwanaume mwingine kujisogeza karibu naye. Anafunga milango mwanamke mwaminifu, tena anafunga kwa nguvu kabla hata haujafunguliwa. Unaona? Hapo ndipo wanaume wengi huchanganikiwa. Wanaume wengi wanafikiri uaminifu ni fumbo la kihisia lililo gumu kulielewa. Sio kabisa. Uaminifu ni simple bro. Kama mtu sio kaaminifu, kaache tu kaende kwao. Mipaka ni rahisi sana. Heshima ni rahisi sana. Vivyo hivyo, uaminifu ni rahisi sana. Watu ndo huamua kama wanataka kuwa navyo au la, na huu ndio ukweli unaumiza sana. Mwanamke anayekuheshimu kwa kweli hatochezea attention ya mwanaume mwingine kama vile ni subscription plan ya bure Netflix. Hapana. Eti ho na mjaribu tu, nitamkubalia lakini sitofanya naye chochote. Mwanamke anayekuheshimu hawezi kuanza kuhifadhi akiba za wanaume. Hachezi ule mchezo wa yeye ni rafiki tu. No. Kwa sababu mwanamke wa kweli anaelewa kitu ambacho watu wengi wanajifanya wakielewi. Nikwambie tu kweli, mtu huomba msamaha tu kwa kitu ambacho umekosea, na kukosea tunakosea tusivyovielewa. Na hakuna msichana anayeingia kwenye mahusiano kabla hajaielewa. Jua hilo. Sasa hizo misamaha ni za nini? Mvutano ndio hatua ya kwanza kuelewa majaribu, na majaribu hatimaye hugeuka kuwa usaliti. Sasa kabla nyie wengine hamjaanza kukomenti upumba, tulia. Somo hili sio kuhusu kumdhibiti mwanamke, ni kuhusu kuelewa saikolojia ya mwanamke na mienendo ya mahusiano, kwa sababu mwanamke anayekuthamini kweli analinda mahusiano hata pale ambapo hakuna anayemwangalia. Na wanaume, hii ndio sababu kuelewa mvuto, mipaka na nguvu ya kiume ni muhimu. Ndio maana niliandika kitabu changu kinachoitwa Kanuni 7 za Kijana Mtukutu, kwa sababu wanaume wengi hupoteza wanawake sio kwa sababu ni wanaume wabaya, bali kwa sababu hawaelewi wanawake wanavyofikiri. Kama unadhani mwanamke anafikiri kama wewe, shauri yako. Kama unataka kitabu, nitumie tu neno mtukutu inbox, nitakutumia linki. Sasa turudi kwenye mada. Mwanamke sahihi achezi michezo hatarishi. Hachochei uthibitisho wa wanaume wengine hovyo hovyo. Analinda mahusiano kama kitu chenye thamani, kwa sababu ni cha thamani. Lakini kama mwanamke anakaribisha attention ya wanaume mara kwa mara, anacheka kupita kiasi, anajibu haraka kupita kiasi, anaweka mazungumzo kadhaa yasiyo na madhara kama akiba, ndogo yangu, huo sio uaminifu, huo ni usaliti tosha. Hivyo basi, kumbuka kanuni hii rahisi. Kama mwanaume mwingine anajisikia huru kuvuka mstari, kuna uwezekano mkubwa kwa mke wako mstari huo haukuwepo. Wanaume, tumieni hekima tu, mtanielewa. Jua thamani yako na usiwahi kushindana mahali ambapo unapaswa kuheshimiwa. Jua ukweli na ukweli utakuweka huru. Unavyozidi kujua ya kweli, unajua ya Mungu zaidi. Sio mwingine, ni wako mwalimu Kelvin Ndume. Na hii ni AEGS Speaker. Hapa tunaangalia ukweli ya maisha.